Hamjambo, hamjambo watazamaji wa Safeguarding Watoto Channel. Natumai mko salama salimini, lakini siku ya leo tumekuja kuleta video ambayo tunataka kuongea kwa muda mfupi tu kuhusu COVID-19 kule shuleni kwa watoto wetu. Sasa watoto walitoka nyumbani wakiwa sawa, inaonekana watarudi nyumbani kuleta ugonjwa wa COVID. Waama, pesa za COVID zilipatianwa, lakini sijui vipi zilienda wapi. Angalia hii picha uniambie vipi. Sasa kimwangalia huyo mtoto inaonekana wenzake wako na mask, lakini maybe yeye ametoka kwa familia ambayo hawajiwezi na ameonelea basi ni afadhali afanye face painting ili hata yeye aonekane yako na mask. Otherwise kule maybe kwa darasa watamwadhibu kwa sababu yeye hajaweza kuleta mask. Mtoto kama huyu sasa unaweza kumsaidia vipi? Kama mama yake ama baba yake hawana pesa za kununua mask, basi ingekuwa afadhali akiondoka kule shuleni waende wamsaidie. Mimi nauliza pesa za COVID zile ambazo zilikuwa zinunua mask zilienda wapi? Sasa hebu angalieni watoto wetu muone wako vulnerable kule shuleni. Inawezekana waende shuleni wakiwa sawa, lakini wakirudi nyumbani wakuja watuletee COVID kule nyumbani. Tafadhalini, ni mimi naomba, kazi yetu sisi Safeguarding Watoto Channel ni kuhakikisha kwamba watoto wamelindwa, wako salama na wanalelewa kwa njia ambazo zinafaa. So, cha kushangaza zaidi ni ya kwamba hizi vifaa ama sanitizers, mask, mpaka hizi mambo za kama ni vile watoto wanafaa kukaa kwa darasa ama kuketi kwa darasa, zinafaa kuwa zote available kule shuleni. Manake kuna budget ambazo zimeweza kukuwa allocated kwa hii kazi. Lakini inaonekana kuna watu pahali fulani wanafanya tabia mbaya ya kutumia pesa in a different way. Tofauti na vile inafaa kuwa wanafaa kuwa wanatumia hizi senti. So mimi ningewaomba wazazi tafadhalini mjikakamue muweze kukatana na mambo kama haya machafu. Kwa sababu inaonekana ni kama yatadhuru afya za watoto wetu. So sisi kazi yetu tunasema ni we inspire, we educate, we empower and motivate families to safeguard their children. Kwa Kiswahili tunasema sisi kazi yetu ni kama kuhimiza, kuelimisha, kuwatia nguvu na zaidi ya yote kuwapatia motivation familia zote ili waweze kuwalinda watoto wetu. Ni kwa nini sisi Safeguarding Watoto Channel tunasema hivi? Ni kwa sababu sisi tunasadiki, tunaamini ya kwamba ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba watoto wamelindwa, watoto wako salama kwa vyovyote vile na wanakuwa vile inavyostahili. So, asanteni sana kwa sababu ya kuona hii video. Ningeomba tafadhali wewe kama mzazi, chukua action, take action. A demand good apparatus for your child kule shuleni ili watoto waweze kuwa safe. Otherwise nashukuru sana. Please naomba mkaenda kusubscribe, leave your notification bell open na ili tutakapozindua video zingine mwe wa kwanza kupokea. Otherwise tia comment yako hapo ndani na for now keep safe.